Alright, ndani ya nyumba tena na The Great Empire Entertainment. Huyu ni baba la burudani ndani ya Arusha. For all your entertainment needs. Yani unapata single safi kabisa na series safi kabisa. Huduma pia ya kutumisha external kutoka mikoani inapatikana. Wewe tumisha external yako, unajaziwa movie unazozitaka yani. Hadi unachoka. Sasa huyu mtaalamu anapatikana duka namba 115, ni stendi ndogo daladala ziendazo Munduli. Hapo unampata The Great Empire Entertainment. Ndo baba la burudani ndani ya Arusha. Vigongo vikali kabisa unavipata pale kwake. Series ambazo zimetulia. Huduma rafiki kwa wateja nayo inapatikana. Ni wewe tu. Niko na The Great Empire Entertainment baba. Alright, the baba ndani ya nyumba tena. Wananita top man selector singano DJ Mtoto Boka. The world known DJ. Wanawe. Ni katika harakati za kuelekea na mbele kwa mbele na ile pini yetu ya uhakika ikiitwa The Last Warrior. Nyuma ya kipaza kama kawaida na kaza na fanza kile kinachofaa. Kwa mafansi wangu, yani mambo yanakuwa ni moto, mambo ni balaa. Sio shida, yani ni furaha. Na kudondoshia tena nafasi nzuri kabisa hapa katika harakati za kuelekea nafasi 26 ndani ya kigongo kinaitwa The Last Warrior. Baba we. Ukae mkao wa kula pindu pa shawali mshawaza mdewele. Kamata na kijiko kwa vidole vyako vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaelekea sehemu nzuri kabisa. Ndani ya kigongo kinaitwa The Last Warrior. Ni kwa udhamini wa The Great Empire Entertainment, baba la burudani ndani ya Arusha. Hakuna kitu kinaharibika. Meata shida bablai. Vaveja kurumba ngosha. Wale machali zangu wa Mwanza pamoja sana. Tunazidi kufanza kweli. Alright, hatimaye basi ni nafasi 26. Waziri wa ulinzi akiwa pamoja na jamaa zake ambao wamekamatwa pamoja, aliomba samani sana kwa binti ambaye ni Oya. Akaomba akihitaji kwamba waachiwe salama, wasidhurike hata kidogo. Anaambia sikiliza, wakati mwingine tukikutana itakuwa ni matatizo. Anaambia usihofu, hatutaki matatizo. Akaambiwa ashuke na mtoto wake na wenzake wakaachwa hapo nje ya mji. Hapo ndipo tulipoishia, basi tunaendelea. Okay. Amenezekanaje Shifu anaingia nyumbani kwangu afu anachumoka hivi hivi? Mheshimiwa samani. Ambia pumbavu, samani ya nini? Yaani mtu anaingia kabisa kwenye imaya yangu afu anafanya ukorofi, mnamwacha anaondoka. Ambia mheshimiwa, wakati tunamkimbiza ilitokea kikosi cha kumsaidia, ikashindikana kwa sisi kumchukua. Mama anakuja hapa. Nyie mnaweza mkaenda. Wataalamu ilibidi waondoke. Sasa mke anamwambia mume wake kwamba sidhani kama kuna uhasama kati ya wewe na Shifo. Unasemaje? Eti hamna uhasama? Anaambia yule ni kama mtoto wako tu. Hebu fikiria, ametoka kote kule Paingulwa, amekuja hapa kwa ajili ya mapenzi yake. Anaambia lakini mtu amtaka mke wa mtu? Wewe unadhani inafaa? Hata kama walikuwa wanapendana, mke ameshakubali kuolewa na mtu mwingine, haina haja yeye kumfuatilia. Ni kitu ambacho kipendezi. Wewe si ulikataa nyama? Wenzako wa kila usiku kaja kuleta tamaa tamaa. Unaleta tamaa tena? Tafadhali tu, naomba ukapumzike mke wangu. Haya. Haya. Mwanamama alikuwa anachomoka, lakini kuna kitu ambacho kinamuuma. Si bure kwenda kumwombea Shifo msamaha. Nini ameona kwa Shifo? Ndo pale ukiambiwa damu nzito kuliko maji, asa ndo uamini ule msemo unaosema damu nzito kuliko maji.
Mwanamama anasema ni kipindi kirefu sija kuona. Leo nimekuona kwa bahati mbaya, lakini tena umetoweka katika macho yangu. Ase sukeni bana. Wakina Shifo nao walikuwa wamepata msaada. Ambia Shifo subiri basi. Huyu kumbuka sasa ni mdogo wake, ameshajitambua. Oya, ongea basi. Ongea bana. Binti na hivyo vindevu vyake vya kispoti. Ambesa nini ambacho kina kushinda yuko ongea? Tumesaidiana kule, tumekuleta mpaka hapa afuta kuongea na sisi. Nani anakuambia mlazimisha kuongea? Kwani lazima kuongea na wewe? Wewe unataka nini? Mimi sitaki umzoe Shifo. Wewe ushatutenga watu wa Bailongo. Ambia nimewatenga wapi? Ningewasaidia kama nimewatenga. Shifo kwanza ni kakaangu. Shifo, msikilizi mdogo wako eh? Ambia sasa kusikiliza panganga we. Mabinti wakaleteana shida. Mwenzaka kashika pisto. Kasika hicho kisu mfano wa ngumi yani. Zaka kuchana chana bala. Ambia kwa hiyo unataka nini? Mara kuna mtu anasikika hapa anambia cheni ujinga. Shifo! Shifo amesha pita hivi. Asa ni kumtafuta Shifo. Shifo ameenda wapi? Haya ni harakati za kumtafuta Shifo. Maskini ya Mungu, kumbe Shifo bana alirejea katika mapango ambayo alikuwa akiishi hapo awali. Na kitu ambacho kimemfanya arejea hapa ni kuhusiana na ule binti ambaye ni Usha, ambaye ameshaolewa. Tena binti mara ya mwisho alimfukuza kabisa. Kaambia bana, mimi nishakuwa mke wa mtu toka kabisa. Che. Taalamu inamuuma sana. Asa yuko katika mapango yake ambayo alikuwa akiishi hapo awali. Anatazama katika ukuta wa pango hili. Binti alimchoraga hapa. Taalamu anakumbuka kipindi ile binti alikuwa mcheshi na udari kwake. Binti akamwambia kaa hivyo hivyo, tulia. Sasa binti alimchoraga mtaalamu. Mtaalamu anatabasamu, lakini ndio hivyo tena. Binti amemkosa. Lakini kitu kingine nakumbuka, binti alivyomwambia kwamba nitakuwa na furaha, maisha yatakuwa safi tu baada ya kuamua kuolewa. Haya, binti aliongea mengi sana, akisema kwamba akuona kwamba ana kitu kingine cha kufanya zaidi ya kukubali kuolewa na hatimaye aishi maisha mengine ya tofauti na yale ya mwanzo. Mtaalamu akaanza kufuta sana vumbi. Sasa ana hasira huyo mtaalamu. Sasa futa na vumbi, lakini ndio hivyo tena, iftiki hii ni choroga na kijiti hapo kwenye pango, yani kijiti ambacho kilitumika ni kigumu sana. Mtaalamu ana hasira mno, kikumbuka tu maneno ya binti. Sasa anashindwa cha kufanya. Inamuuma sana mtaalamu Shifo, lakini afanyeje? Ndio hivyo tena. Ilibidi basi binti akamwite mzee ambaye alikuwa ndo mlezi kwa Shifo. Aambia Shifo ghafla tu amebadilika na hakutaka tena kukaa na watu wengine, alihitaji kuondoka na kukaa mwenyewe. Mzee anasema mimi najuaga sehemu ambayo nakaa kikasirika. Mtazama upande wa juu, inawezekana anapatikana hapa katika ufukwe. Haya, wanaelekea katika ufukwe wa ukingo wa mto wa Pingyong. Pingyong ni mto mkubwa sana, so ka mto cha kitoto kweli. Mtaalamu yuko hapa katika huu mto, amekaa zake, amejikunyata akitafakari kwamba yale ambayo yamemkuta inakuwaje. Haya, wewe
anatulia. Shifu amekaa hapa ametulia na huzuni mno. Asa amejiona katika dunia kwamba ni mtu wa kuishi peke yake tu. Shifu. Shifu. Kwa usio katika hali hiyo. Njoo. Yehuipulo. Tuendeze tu nyumbani. Die. Ambia baba e. Wapusha. Mi siwezi kurudi. Kani shuwa jishiliwa. Nimona bora maisha yangu niendele kuishi mwenye. Chula tibia. Katika ulimwengu wenu huo. Wakuchanganyikana. Mwekua una faraja wala matumaini yoyote mazuri. Kwa kuwa watu wamekuwa binafsi. Na watu wamekuwa waongo. Hivi unajua ni kiasi gani inaniuma? Japo ni mara moja katika maisha yangu nikimkumbuka binti. Kweli binti amemgusa sana mtaalam katika moyo wake. Anasema akimkumbuka binti ni kitu ambacho hawezi akasahau. Anaona kila wakati wa maisha yake ilistahili kuishi na binti. Lakini ndio hivyo tena, anasema binti amekuwa mbinafsi na hakuweza kutimiza ahadi yake. Tena amekuwa muongo maradufu kwake. Kumbuka hata maneno ya mtaalamu yule ambaye ni Chiko. Walikubaliana kwamba kama watakuwa kama marafiki. Kumbuka mara ya mwisho pia Chiko alingemuua kwa ajili ya binti. Kwa kuwa binti alikuwa anampenda ya peke yake, mtaalamu akajua basi binti atakuwa ni wa kwake wa kudumu. Lakini anawaambia kwamba kilichotokea hapa mbele hata mimi siamini. Japo nilimpenda mara moja, lakini imeniuma mazima. Haya. Mzee alimshogelea. Na hii nguo imechanika kwa ajili ya mtanangi wa jana usiku. Ambia sikiliza. Mi kama baba yako mlezi na kushauri tu, rudi. Endelea kushirikiana na watu wa jamii yako. Amna kitu kizuri kama umoja. Hata kama utaishi mwenyewe bado utakuwa na masikitiko. Bora upate kuishi pamoja na watu ili uende kupata faraja. Hicho ndo kitu pekee ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Pasina kufanya kitu kama hicho, utakuwa unapoteza muda wako na unajiumiza peke yako. Kwa mimi ninachokushauri, rejea katika kijiji na uishi na wenzako pamoja. Hilo ndo jambo pekee ambalo linakupasa wewe kufanya kwa sasa. Amna ubaya ndani ya kitu kama hicho. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hii kwa ajili ya watakwa. Yaani Pailungulo inakutegemea. Watu wote ndani ya Pailungulo wanakutegemea kama kiongozi. Kumbuka ulishaapishwa. Kama utakuwa unavunja kiapo chako, utakuwa ndo mtu wa kwanza kuvunja hichi kiapo. Haijawahi kutokea mtu ambaye amevunja kiapo cha kutumikia watu wa Pailungulo. Kwa hiyo mimi kama baba yako mlezi na kushauri, naomba urejee. Wala hata usijutie kwa yale ambayo amekukuta, ni katika sehemu ya maisha. Na mtaalamu akaambiwa tena na binti ambaye ni Akila. Aambia ni kweli. Alika anamwambia kwamba ni kweli hilo swala. Ndiyo. Rudi tuishi pamoja. Faraja utaipata kupitia watu wengi ambao unaishi nao. Aambia kweli kabisa. Kwa hiyo sasa mimi na wewe tuongozane. Ana kwa ana. Tushaonana. Kilichobakia ni sisi kurudi nyumbani. Itakuwa ni bora zaidi tukarejea nyumbani. Haya. Mzee anamwambia tuongozane, lakini mtaalamu kakaa kimya katulia. Naangalia tu mzee akiondoka na akina Alika. Atafanya nini Shifo? Ndio hivyo tena, mapenzi yanamtatiza. Mtu ambaye alikuwa anampenda na yeye anampenda, ghafla amembadilishia protocol. Kwa hiyo protocol imebadilika ghafla, lazima mtu huyo upate kidogo. Yaani upate ile inaitwa kigugumizi. Amepata kigugumizi cha mapenzi, ajui afanyeje. Anashindwa hata kusema tena. Okay. Maskini ya Mungu sasa. Kwa baba yake na binti ambaye ni Usha. Waziri wa ulinzi, kumbuka, alitekwa nyara.
baada ya kuchekwa nyara. Sasa baada ya kurudi, sema wale watu wametoka kwa huyu mtaalamu. Kwa hiyo mtaalamu azibie mzee, kapigwa kweli kweli, yani katandikwa balaa. Ambia mwagie maji huyo. Sasa alafu eti mzee mzima ambaye ni Chengjuang yuko hapo, waziri wa ulinzi, nani, general wa majeshi. Yaani waziri wa ulinzi anafanya vile anavyotaka katika hili jeshi. Ambia unajisikiaje sasa? Watu wako wanatoka tu from nowhere, wanafanya ubaya katika taifa hili, unadhani nitawaacha hivi hivi? Hii inakupa onyo, hata siku ukiondoka hapa itakula kwako. Ambia hapa nikwambia kitu kimoja ambacho ujui. Siku zote haki itasimama. Naona una kiburi, unaweza kusema hata kwamba haki itasimama. Haki ipi ambayo unataka isimame? Hivi unajua ni kiasi gani kwamba nakuchukia? Laiti kama ningeamua ningekuua kabisa, ila nakuacha kwa muda. Lakini jeno naombea haipendezi kama utamuua mtu huyo. Kumbuka huyu ni mtu muhimu sana katika taifa pia. Ambia unasemaje general? Ina maana kwamba tumwache? Amengependeza umwache tu kwa kuwa ahusiki na lolote. Ni vile tu wewe umemshuku. Haya. Mimi nitafanya hivyo. Lakini kumbuka kwamba huyu mtu hataki kuchomoka hapa. Na kama atachomoka, nitataka statement ya kueleweka kabisa. Yaani general wa majeshi anapelekeshwa na waziri wa ulinzi. Yeye ana jinsi. Anafanya kile ambacho waziri wa ulinzi anataka. Kwa anajikuta mkwe mwenzake anamtesa bala. Huku kwa binti ambaye anaitwa Usha. Akumbuka mtaalamu alipoingia hapa. Kabla ya kuondoka alimkumbatia. Sasa inamuuma kwa kuwa anaongea uongo. Unajua siku zote ukiongea uongo, baada ya muda utaumia. Kumbuka mtaalamu alimwachia kile kidani cha utambulisho familia yake. Alimwachia binti ili kusudi binti endelee kumkumbuka kama anampenda. Na kweli binti anampenda, ndio maana anamkumbuka. Ambia nini tena? Mtaalamu ashangaa mwanamke kila kipindi anamkuta katika huzuni. Shangaa kuna kitu anakificha katika mikono yake. Ambia nini umeshika? Nipatie. Nipatie cho ambacho umekishika. Ambia kwani ni ya kwako? Ambia nimeshasema nipatie, mimi ni mume wako. Binti akamwambia sikupi sasa. Nasema nipe pumbavu. Achia. Acha kutupa. Mara mama anaingia. Shida gani unapigana na mke wako saizi? Mama sasa ndo akashangaa. Mama naye alishangaa hichi kitu anakijua. Baada ya kukishika mama hadi anatetemeka mikono, wezi amini. Ambia umepata wapi? Muulize mkwe wako. Mama, hii hapa ni ya Shifo. Shifo? Shifo. Mama alirudia jina mara mbili, Shifo, Shifo. Kisha akakisoma hicho kidani. Mama, kuna kitu nakumbuka hapa. Kumbuka hata mapambano ya Shifo na ile alama ambayo ameiona katika mgongo wa Shifo. Mimi sijajua hapo kuna nini hasa. Je, kweli kijana ambaye anaitwa Shifo Taka mama yake ni pamoja na mama yake ambaye ni mama yake na Chiko? Mimi sijatambua, ila inavyoonekana wazi kuna uhusiano mkubwa kati ya mama pamoja na Shifo. Hatutajua episode inayofuata, episode ya 27 na kuendelea. Hapa ni 26.
mimi niseme sina la ziada kwa sasa. Au revoir. Tukutane katika nafasi inayofuata, ikiwa ni nafasi 27 na kuendelea. Tutajua mengi. Moto ni ule ule ambao unaitwa The Last Warrior, shujaa wa mwisho. Tunataka tumjue shujaa wa mwisho. Na pia ni mengi sana tunataka tuyafahamu. Je, kweli mama ana uhusiano na mtaalamu ambaye anaitwa Shifo? Kweli Shifo ni mwanae? Sababu inaonekana Shifo amemgusa sana. Sasa sijui itakuwaje, sio, usikose nafasi inayofuata na kuendelea. Kwa sasa niseme adios, au revoir. Ni kwa udhamini wa mkubwa kabisa wa The Great Empire Entertainment. Huyu ni baba la burudani ndani ya Arusha. Anapatikana duka namba 115. Ni stendi ndogo ya daladala ziendazo Munduli. Hapo unampata mtaalamu ametulia topu topu. Yaani ana shida kabisa. Ni wewe tu ufike pale, shida zako zitatulia vyema kwa kupatiwa vigongo latest na burudani sio na kifani. Sasa bye bye.